Na leo nimeamini kama kweli waliozaa katu hawawezi wakaachana, na ikiwa mtaachana basi watoto watakuunganisheni. Na hapa namzungumzia Zari the Boss Lady na Daimond Platinum. Penzi limezidi kunoga, na wale ambao wanafanya penzi linoge ni Tiffah na Nilan. Tunajua juzi kati kulikuwa na happy birthday ya mtoto wa Daimond Platinum, mtoto wa kwanza wa kike kwa Zari the Boss Lady na kwa Daimond Platinum. Jambo hilo likawa kubwa sana kule South Africa, party ikawa kubwa sana, lakini jambo ambalo Daimond Platinum anataka kulifanya kwa Tiffah ni jambo kubwa sana, ni kama surprise party. Leo Daimond Platinum amempigia video call Tiffah mtoto wake na kumwambia vitu vingi sana, na vitu hivyo kwa kuwa ameongea katika lugha ya Kiingereza, mimi ni wa kwako nitakutafsiria kwa njia ya Kiswahili. Maongezi yao yalikuwa hivi: Hello papa, I love you my daughter. Huyo ni Daimond Platinum anamwambia Tiffah Dangote, najua hii ni siku yako kubwa, natambua mama yako amekufanyia pati kubwa sana huko South Africa, lakini mimi kwa upande wangu bado na sitambui pati hiyo ya South Africa. Nataka nikufanyie pati zaidi kuliko hiyo ambayo umefanyiwa huko South Africa. Pati ya kwanza umefanyiwa South Africa, ya pili nataka uje ufanye huku nyumbani kwa baba yako Tanzania. Unajua wewe ni mwanangu wa kwanza mpendwa Tiffah, nakupenda sana mwanangu, ndio mtoto pekee wa kike kwa upande wangu. Mimi na mama yako tumekuwa tukikupenda sana, tumekuwa tukikufanyia kila kitu ili mtoto wetu ufurahi na tabasamu lako tulione kila kukicha. Baba yako napambana kupitia mziki ili wewe na mwenzako muwe na furaha. Ijapokuwa mimi na mama yako tunagombana, lakini katu upendo wetu kwenu nyinyi hauwezi kuisha. Tunakupendeni sana watoto wetu. We love you all. Tegemea makubwa ambayo nitakufanyia. Kuna zawadi nzuri sana mwanangu, na unajua unaipenda ile ngoma ya iyo. Jiandae kuicheza. Nimekuandalia makazi mazuri sana mtoto wangu, ili ukija kuniona uenjoy, na si unajua unapenda pipi, biskuti na chokoleti, vyote utavikuta. Mwanangu, mama yako anakupenda sana, kwa kuwa yeye ni mama yako na mimi ni baba yako, na upendo huo huo kama mama yako anaokupenda. Tunakupendeni, kwani nyinyi ni sisi na sisi ni nyinyi. Kutakuwa na pati kubwa sana ndani na nje ya South Africa, na kusubiri sana watoto wangu. Hii ndio video call ambayo nimeipiga kwako wewe mwanangu mpendwa Tiffah, kwani ndio mtoto pekee unanipa furaha katika maisha yangu. Katu siwezi kukupuuza wala kufanya jambo lolote baya ili kukukera. Daima nitakufurahisha kwa kila hali, ili utambue kwamba baba yako ninakupenda. Maneno hayo ameyaongea Daimond Platinum kwa mtoto wake Tiffah, huku Zari the Boss Lady akiwa anaangalia Daimond Platinum atafanya nini kwa watoto wake. Tunajua Daimond naye ana happy birthday, na wao wako huko Tanzania Zanzibar wakila bata, lakini hakuna viashiria vyovyote ambavyo vinaonyesha Daimond Platinum amemposti mtoto wake Daimond. Daimond Platinum amefokasi kwa watoto wake wawili tu, yani wawili, Tiffah na Nilan, waloko huko South Africa. Tunajua Hamisa Mobeto amezaa na Daimond Platinum watoto mmoja tu, lakini mtoto huyo watu wengi wamesema kwamba sio mtoto wa Daimond Platinum, kwani sura, ngozi
haviendani kabisa na Diamond Platnumz, ijapokuwa huo sio uthibitisho wa kusema kwamba mtoto huyo sio wa Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa kijaji sana kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akishirikiana sana na Zari the Boss Lady kuliko na wazazi wake wengine. Jambo hilo limezua taharuki sana katika mitandao ya kijamii, huku Diamond Platnumz akisema kwamba niachieni mwanangu, huyo ndiyo mwanangu. Tiffah na Diamond Platnumz wameonekana kupendana sana hawa mtu na baba yake. Tiffah amekuwa akipenda sana kucheza ngoma za baba yake Diamond Platnumz. Kila mtu anatambua kwamba Diamond Platnumz ametoa ngoma ya hiyo ngoma ambayo imezidi kufanya sana vizuri ndani na nje ya Tanzania. Jambo hilo limekuwa kubwa sana kwa mtoto wake Tiffah, kwani kwa sasa yuko katika kipindi cha shamra ya siku yake ya kuzalia. Unaambiwa kama huonyesha upendo na baba, utaonyeshwa na nani? Kama baba yako hajatamka maneno matamu ya kusema kwamba nakupenda, ni nani atakwambia kama nakupenda? Upendo unaanza kwa wazazi, ndipo unakuja kwa watoto. Upendo ambao Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanaonyesha kwa watoto wao ni upendo mkubwa sana. Ni upendo ambao watoto wanatambua kwamba wanapendwa. Tusubirie kwa hamu kumwona Tiffah na Diamond Platnumz hivi karibuni huku Tanzania. Kaeni mkawa kula kusubiria ujio wa Tiffah na Nilan Tanzania, kwani baba ndiye amesema kwamba huyu ndio atakuja kuwa mrithi wangu, mtoto pekee ninayempenda. Ujio wa Tiffah na Nilan Tanzania utakuwa mkubwa sana, kwani kila mtu ana hamu ya kuwaona watoto hao wakiingia Tanzania. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekisema? Ninachokuomba udrop comment yako chini bila ya kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kufanya hivyo itakufanya usipitwe na chochote ambacho kinaendelea kutokea katika mitandao ya kijamii. Ulikuwa na mimi The One Official. Asante.